some of their views. Now, tonight, the death toll from a lorry accident that plunged into River Mountain in Sultan Hamud, Makueni County, has risen to 9 after 5 bodies were retrieved from the river today. The lorry plunged into the river as it tried to cross the swollen river Friday. Several other people are still missing and their families are still searching for them. The lorry was attempting to cross the swollen Mwatine River in Sultan Hamud when all hell broke loose. The open lorry carrying sand with some passengers on top plunged right into the river as the driver fought hard on the steering wheel to control the lorry. 3 female bodies and 1 male body were retrieved from the river on Friday, and today 5 more bodies were retrieved downstream with other people still missing. According to accounts from family members who have been streaming into Sultan Hamud Sub-County Hospital morgue, most of those who perished were hawkers who were headed for a market day at Kasikeo Market on the other side of the Kila River. Nikiwa huko kwa shamba, nikasikia nduru. Nikiingia nyumbani, ndio nikachukua simu nimpigie nimuulize. Kwani kuna mtu amepelekwa na maji. Simu ikawa mteja. Ndio huyu rafiki yangu akanipigia, akaniambia kijana yake alimuona kwa hiyo lori ya pili. Sasa nikasema tu ni Mungu tu. Jana tuliongea mwendo wa saa 4, akaniambia nangoja maji isha atavuka mto. Sasa mimi nikamwambia usivuke mto. Kufikia saa 8 tulipata ripoti kuna lori lilianguka pale Mwatineni. Nikajaribu kumtafuta sikumpata kwa simu. Alikuwa ametoka kazi akielekea nyumbani. Ndio sasa akabebwa na maji. Akibebwa tulikuwa pande hii na yeye alikuwa pande ile. According to reports from a desk set at the hospital by Kenya Red Cross and Makueni County Disaster Management, 14 people were rescued by residents while 10 other people are still missing. Eyewitnesses still say there was an unknown number of people who jumped onto the lorry, which unsuccessfully attempted to cross the swollen river Kwamuswe. The locals were confident of crossing using the lorry after another one had successfully crossed the river. Sasa kuingia kwa mtu, kila mtu sasa alijiokoa kivyake. Kivyake sasa nikatumbukia upande wangu nikatumbukizwa chini na nilikuwa nasikia huko chini kwa maji kitu kinanigusa. Sijui ni mtu alikuwa anajiokolea na mimi nikajiokolea kwa kuoka nikatoka nikaenda kuchikilia mtu. Leaders from Makueni County called on locals to be patient and never endanger their lives. Tafadhali tukipata mtu umefurika na maji tuwe watulivu, tungojee, tuwe na subira, tungojee maji yapungue ili tuweze kuvuka kwa mito. If it rains, wachane na mambo mpaka wachane na masafari mpaka maji ishe kwa mito. Alafu maji kishapita mnaweza endelea na safari zenu. Uwezi kuona mtu uko na maji hata kama maji inapitia juu, however small it is, uache kupitia juu ya maji. Na right now all those people who are attending these charities and these marriage ceremonies, please postpone these marriage ceremonies and these charities until the rains and the waters cease in the country. Among the missing bodies are of children below 10 years. Elsewhere in the neighboring Machakos, 4 people were washed away while crossing a river at Yadha. 3 bodies have since been recovered while 1 body is still missing. Na mama ya mjamaa mwingine jirani hapo hapo ngambo na ni jirani hapa kwa biashara hapa aidha. Ile usaidizi tumepata ni kutoka kwa Red Cross. Hiyo group ya Red Cross kama watu 5 hivi tuko na wao. Na still tuko na wao on the ground na tunaendelea kutafuta wiki jana. Meanwhile, heavy rains continue to pound various parts of the country, causing heavy flooding and displacing thousands of Kenyans. So far, at least 70 people have